Evans, tuamie katika upande wa usajili. Tumebakia siku chache tu, leo ni tarehe 29. Tumesalia siku chache kabisa kuelekea dirisha la usajili hapo Januari. Tuanzie katika klabu ya Young Africans. Yanga. Huko usajili unasemaje kwa upande wako? Taarifa ambayo niko nayo mpaka sasa hivi ni Mwenengo tayari ni kijani na njano, ameshakula kandarasi ya miaka 2 kwenda kuitumikia klabu ya Young Africans kwenye eneo la ushambuliaji. Ni eneo ambalo limekuwa lina changamoto pia. Ukimwangalia Andy Boyel Bobwa, ukimwangalia Mpumelelo Prince Dube, kuna namna yes Yanga wanashinda, lakini kuna nafasi ambazo wao wanahitajika kuconvert tu matokeo kuwa bora zaidi ya hayo kuliko ambayo wamekuwa wanayapata, kwa sababu nafasi zimekuwa nyingi sana zinazotengenezwa. Kwa hiyo naamini inawezekana akaenda akaongeza kitu, lakini ni changamoto. Yani pale anaenda tena kupigana. Yani alivyokuwa anapigana huko, anaenda kupigana mara 2 zaidi, kwa sababu anaenda kwenye timu yenye pressure kubwa. Tumeona kuna baadhi ya wachezaji waliotoka kwenye timu zingine wameenda pale na performance ilikuwa hivyo. Mtazame mtu kama Dickson Ambundo alikotoka, performance aliyokuwa nayo, amekuja Young Africans, nini kimemkuta? Kwa hiyo naamini hao wengine wanaweza kawa wanatumia kama darasa. Wao walikuwa wanafeli kwa sababu gani? Na yeye anatakiwa kwenda kufanya kitu cha utofauti ili kimweke kwenye level ya peke yake. Kwa hiyo ana kazi ya ziada ya kufanya. Kusajiliwa na Yanga tu haitoshi. Unataka kwenda kuprove kwamba yes, sikuja kwa bahati mbaya. Unatakiwa uonyeshe kitu ambacho ikitokea watu wanakaa mezani wanasema kuelekea dirisha kubwa kuna hawa tutaacha, usiwe sehemu ya hao watu. Watu wanahitaji kuona performance, wanahitaji kuona magoli, kwa sababu amesajiliwa kuja kufunga, sio kufanya link up. Yaani unajua sisi tutazunguka sana. Tutataka kuondoa ile dhima ya mpira. Mshambuliaji umeletwa kufunga. Yaani ukiwa unafanya link up hazitusaidii, kwa sababu tunahitaji magoli kutoka kwako na sehemu zingine. Lakini lengo la kuwa na mshambuliaji ni kwa sababu ya kufunga. Hatujaleta mshambuliaji kwa sababu ya kuja kucreate nafasi. Tumeleta mshambuliaji ili afunge, na ndio maana kuna haya majukumu kwenye uwanja. Kuna walinzi, kuna viungo wakabaji, kuna viungo washambuliaji, kuna washambuliaji. Kwa hiyo sasa wewe kama ni mshambuliaji alafu unakuja hapa unaanza kutuambia mimi nimefunga goli 3, sijui nimetengeneza goli 2. Swali lako la kwanza la wewe kufanya ni kufunga, ndo aim ya mshambuliaji. Kwa hiyo ana namna ya kujiprove akiwa ndani ya Young Africans. Usajili mwingine ni Depu, amekuwa anazungumzwa sana kwenye mitaa ya Jangwani, lakini bado mchakato unaendelea. Ukikamilika utakuja wazi. Mpaka sasa hivi kwa taarifa nilizonazo 60% kuelekea mwishoni. Bwana mdogo Okelo naye ni moja kati ya jina ambalo linazungumzwa pia Jangwani. Performance ambayo amekuwa nayo inaridhisha watu wengi. Tumeona pia kwenye mechi yetu dhidi ya Uganda namna ambavyo alikuwa anapindua watu. Kwa hiyo yes, amekosa penalty. Ni sehemu ya mchezo, kwa sababu alikuwa pia na Fiston Maela alikuwa anakosa penalty, lakini bado ni shujaa wa Young Africans. Kwa hiyo watu wanamzungumza sana. Kwa nini mchezaji ambaye anatakiwa kusajiliwa watu walikuwa wanahitaji aonyeshe kitu katika kwani hajaonyesha kitu kwenye mechi? Ameperform vizuri. Yani kukosa penalty sio dhambi. Ndo sehemu ya mpira, kwa sababu walikuwa na Fiston Maela alikuwa anakosa penalty, walimuua. Lakini kwa sababu ya performance ambayo alikuwa nayo Fiston Maela, kuna nyakati anakupa zaidi hata hiyo penalty ambayo unaona watu wanaenda kufunga. Kwa hiyo kwangu mimi naamini kukosa penalty isiwe sababu ya kumhukumu, kwa sababu sio kila mechi atapiga penalty yeye. Apige penalty atapiga watu wengine huko kwenye timu, sio lazima apige Okelo. Kwa hiyo mimi naamini age aliyokuwa nayo, performance anayoionyesha, naamini kwenye ligi yetu anaweza compete vizuri kwenye mashindano ya kimataifa ambayo Young Africans wanashiriki. Anaweza kwenda kuadd kitu na kuisogeza timu mahali moja kwenda sehemu nyingine. Inawezekana. Kikubwa ni tuone kama deal itakamilika au itakuwa ndo vile ambavyo itakuwa. Lakini mimi mwenyewe na wish kumuona kwenye ligi ya Tanzania, kwa sababu natamani kuendelea kuona wachezaji bora kwenye ligi yetu. Hiki ndio moja ya kitu ambacho kinaendelea kuongeza thamani ya ligi yetu. Watu wanatamani kuja hapa kwa sababu ya hayo mazingira. Wanaona mbona kuna professional footballers wengi wanakimbilia huko, ni kwa sababu kuna vitu vingi vinawapa hiyo faida yao kwa hapa. Kwa hiyo mimi natamani kuona deal inakamilika. Lakini inaweza kusema kwamba sipomsajili Januari basi atamsajili Juni mchezaji huyo, kwa sababu alikuwa kwenye wachezaji ambao wanahitaji sana kusajiliwa katika klabu ya Africans. Ni kwa sababu ya performance. Yaani yeye mhitaji kwa sababu Okelo anatoka Uganda. Yaani mhitaji kwa sababu ana perform vizuri. Yaani unajua sasa hivi tunaondoka kwenye ule mpira kwa sababu wewe unamfahamu. Yaani nataka mtu anakuja hapa anaonyesha utofauti wa kwa nini uliletwa hapa. Na ndio maana ukiangalia kuna kama utamaduni kwenye hivi vilabu. Wanaweza kusajili wachezaji 12. Msimu ukiisha, msimu unafuata wameacha wachezaji 8. Ni kwa sababu wengi hawafiki kwenye matarajio wanayotaka. Kwa hiyo muda wa kuanza kukaa na kukusubiri, na mara nyingi nasemaga hizo timu zinaga project. Yaani wewe umeshindwa, utatupisha tu.
tutaleta watu wengine tuone tunafika wapi. Kwa hiyo naamini ni target nzuri, kama itafanikiwa kwa Young Africans inaenda kuwa kitu kingine. Yanga jana wamepost wamesema kwamba kaa kwa kutulia. Acha watu wakae kwa kutulia. Yes, kwa sababu unajua mimi nasemaga kujawahi kuwa na usajili mbaya duniani. Kila usajili ni mzuri. Kitakachokuja kutokea huko alikosajiliwa ndio kitaanza kutupa sisi majibu ya kwamba huu ni usajili mzuri, huu ni usajili mbaya. Unajua kuna watu walisajiliwa lakini ilikuwa inaonekana ni moja kati ya sajili mbovu kwa hii kutokea. Mtazame mtu kama Luka Modric. Kipindi anasajiliwa Real Madrid, baadhi ya magazeti nchini Spain wanautemu kama usajili mbovu kuwahi kutokea kwenye klabu ya Real Madrid, lakini leo legend wa klabu ya Real Madrid, ameshinda mpaka mpira wa dhahabu, tuzo Ballon d'Or, ameshinda akiwa na Real Madrid, mataji ameshinda na Real Madrid, na msimu wake kwanza ulikuwa moja kati ya msimu mbovu kwenye maisha yake. Kwa hiyo sijawahi kuona usajili mbaya, issue ni matumizi ya huo usajili unakuwaje. Hapo ndo changamoto ilipo. Ibra Baka tunaona anahusishwa na vilabu mbalimbali barani Afrika, akitetea kutokana na uwezo wake alioonyesha kwenye mechi dhidi ya Nigeria. Umeisikia hiyo taarifa? Taarifa nimeona pia taarifa kwamba klabu ya Fulham inamhitaji Ibra Baka. Muda mwingine tuache kuhype vitu ambavyo havina kichwa wala miguu. Yaani tuongee ule uhalisia. Tuache kuhype vitu vingine ambavyo mwisho wa siku, yaani mimi naamini hata Baka mwenyewe akikaa akisoma hiyo taarifa anaona hii nini tena? Yaani kivipi Fulham? Kwa sababu kwa mimi ninachokifahamu, hata ikitokea nasajiliwa na klabu ya Premier League, namchukua miaka mingine 3 ya kusubiri ili apate nafasi ya kucheza Premier League. Utaratibu wa Premier League ni tofauti na sehemu nyingi sana duniani. Ndio maana ukiangalia kipindi kile sisi tuna wish kumuona Pogba Premier League. Ilibidi akacheze sehemu zingine kwa sababu pia rank ya timu yako ya taifa ina maana kwenye wachezaji wanaocheza Premier League. Nje ya rank namba 75 kwenda huko nyuma hawahangaiki na huyo mtu. Sisi tunatoka kwenye nafasi ya ngapi kwenye rank za FIFA? Tuko mbali kabisa 100 na huko. Haiwezi kuwa rahisi. Aliwahi kuwa mtoto wa Nditi, alikuwa Chelsea pale. Yuko wapi? Haiwezi kuwa rahisi hivyo. Kwa hiyo naamini ni moja kati ya center back bora mimi nimewahi kuwashuhudia kwenye mpira. Sijui huko nyuma waliocheza, lakini kwa niliowashuhudia ni moja kati ya center back bora kabisa ambao mimi nimewahi kuona kwenye mpira wa nchi. Ana kila sababu ya kucheza timu yoyote kwa sababu uwezo wa kucheza mpira wa miguu nao ni vitu vichache tu ambavyo kwenye utamaduni wa watu wengine havipo, kwenye utamaduni wetu vipo. Akibadilisha anaweza kucheza South Africa, anaweza kucheza akienda sijui Egypt, anaweza kucheza. Kikubwa ni commitment yake yeye na kuamini kwamba niko hapa siko kwa bahati mbaya, nimekuja kwa sababu ya kuja kupambana. Kwa mimi naamini inawezekana. Sasa ni club. Yaani mimi hapo siwezi kuongea chochote kwa sababu club yenyewe ndio ina maamuzi, imuuze au iamue kubaki naye. Clement Mzeze imepigwa kelele mara ngapi? Lakini club imeamua kumshikilia mtu wao. Stefan Azizki watu walipiga kelele mara ngapi? Lakini club iliamua uondoke kwa sasa hivi, bado tuna matumizi na wewe. Ilifika nyakati wameona yes, ni wakati wa sisi pia kurelease kitu kiende. Wamemrelease ameondoka. Kwa hiyo club ndio ina maamuzi ya mwisho. Sisi tunaweza tukaweka tu view zetu kwamba yes tunaona anaweza kaondoka, lakini bado wenye maamuzi ni club. Yamezungumzwa mangapi kuhusu Fei? Leo bado yuko Azam. Kwa hiyo sisi tutakuwa tuna hayo mawazo, maoni na tutatoa mitazamo, lakini bado wenye maamuzi ya mwisho ni wanao miliki mchezaji kimkataba. Wao ndio watakuwa na maamuzi sasa, hapa tunakuuza au utaendelea kubaki kwenye timu yetu, kwa sababu mwisho wa siku hawa ni watu ambao pia wanatafuta fedha. Yani kama mnaweza kunihakikishia mazingira bora ya kazi yangu na maslahi, kwa nini niondoke? Yes, unazungumza kuwini akiwa na Young Africans, amewini mataji ya ndani. Tunazungumza kwenye mpira wa nje, haliwezi kuwa jambo rahisi tu uamke usiku wewe ni bingwa wa CAF Confederation, wewe ni bingwa wa CAF Champions League. Haiwezi kuwa hivyo. Angalia watu wote ambao wamepata ubingwa wali struggle. Yani haiwezi kuwa rahisi. Kwa mimi naamini klabu yenyewe ndio itakuwa ina maamuzi, inamuuza mchezaji wao au inaendelea kubaki naye. Mara mwisho tulifanya interview ulihusia kuhusiana na usajili mchezaji kutoka Singida Black Stars na Mashujaa. Tuambie imefikia vipi kuhusiana na usajili? Bado. Naamini tukikutana nakupa majibu kamili. Tukikutana mara nyingine nakupa majibu kamili. Naamini tutakutana baada ya mechi ya Taifa Stars na Tunisia. Naamini baada ya hapo nitakupa majibu kamili ya nini ambacho kimetokea. Yes. Usajili mwingine ambao ulikuwa nao mkisikia katika viungo vyako huko? Hapana. Hizo ndo taarifa pekee nilizonazo kwa sasa. Yes. Wachezaji watatu. Yeah, zikija zingine nitakwambia. Sawa.